Sasa. Yo gari. Manukia fiti. Welcome, welcome. Hello. How are you? Safari shout. Welcome, welcome, welcome. Karibuni, wageni ndio sasa ingia. Welo kokodojo. Welo lilo. Hapo sasa. Sasa ma berainya. Abena mor kaleni. Aruako uka. Karibu. Hadi kwa. Kani kwa cha. So this is inside the most expensive wedding of Diana Bahati, Kevin Bahati, Jalango, Nadia Mkami, Aroboy, stylist here in Machakos County. And today they are having such a big day right here. So Ogao Bina is here to welcome the guests as it's almost starting. Okay. Oh, Minette. You're the guys who said you're going to Minette, eh? What's that? You're the guys who called earlier saying you wanna go to Minette. Well, Google. Oh, you're going to Kiambu Road? There's a total along Kiambu Road. Call Total Headway. Up or 2 years to get up. There's a total petrol station. Yeah, let me send you a number of some of them. Yeah? What's your name? Lele. Fanya hivi basi. Kumanishie tripod. Golo! Obina! Mheshimiwa ameingia huko. Mheshimiwa ameingia. Karibu Kenya. Karibu ni. Mheshimiwa Jalas Felix ameingia tayari. Hapa ndani ya Machakos. Tunakaribisha kila mtu tafadhali, wageni waingie ndani. Mpaka 2350.
tumeingia pale, karibuni sana wasasi kwa lugha ya Kiswahili, kisugu ni pale kwa lugha ya Kikuyu ndengo tiare wegane karibuni sana wasasi, karibuni sana kwa chini ni huru. Wageni wanaingia. Karibu sana ya bilionea. Don Steel. Karibu sana. Welcome. Down.